Tayari nimeongea na viongozi wengi duniani, watu ambao wanajua ya kwamba watu wa Kenya ni wafanyikazi na ni watu wa bidii na ni watu wanaelewa na ni watu wa nidhamu. Wengi wametuuliza tunahitaji vijana wa Kenya watusaidie katika digital jobs. Wewe unafanya kazi hapa Bomet, lakini unafanya kazi kampuni iko Marekani ama iko Ujerumani ama iko Ulaya ama iko mahali ingine. Tumekubaliana na hawa bunge kwa sababu ni lazima tupange ajira ya vijana wa Kenya. Tumekubaliana vile vile na huyu mama wetu Bore, yuko hapa waziri wangu. Tumekubaliana na huyu Bore ya kwamba tuna sign bilateral labor agreements ili to export labor ya Kenya. Kila wiki tunataka export ya labor watu 3,000 ama 5,000 kila wiki, waende wafanye kazi katika duniani kote, ndio waweze kutuletea pesa wajisimamie, ndio tuweze kubadilisha Kenya. Mimi mnanielewa? Hiyo kazi yote inahitaji mpango na inahitaji vile watu watashirikiana. Nimekuwa Saudi Arabia last week. Huyu waziri wangu amekuwa pale kwa balozi wa Saudi Arabia kwa sababu kuna vile tulikubaliana. Rais wa Ujerumani alikuwa Kenya karibu miezi 3-4 iliyopita. Leo usiku mimi naenda Ujerumani kwa sababu alituahidi ya kwamba tutapata nafasi ya ajira watu 1,200. Lazima niende nipange hiyo kazi. Rais wa kule Ufaransa vile vile kuna vile tumekubaliana. Viongozi wa sehemu mbalimbali. Mimi nikitoka Kenya, mimi siendi kazi ya utalii. Mimi naenda kazi ya wananchi wa Kenya. Kwa sababu najua nimechaguliwa kwa kazi gani.